Rahmani Rahim, tunaendelea darasa yetu kitabu Risalatul Muawana ukurasa wa 27 chini kabisa hapo eh. Leo siku ya Jumatatu sawa sawa na tarehe 10 mwezi Agosti uliofikiana na mwezi 20 Dhulhijja mfungo tatu eh. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad salatan tukhrijni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimni bi nuril fahm watuli uli ma ashkala ataufihim innaka ta'ala wala nala watalalamu lghuyub hawaitu ta'aluma wa ta'alim watadhakura wa tadhikir wa nafwa alintifa wa fawdu amri ila Allah ina Allah basirun bil ibad. Allahumma natawasalu barakati nabiyina wa shafiina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa natawasalu barakati malathina wa shaykhina wa kudwatina al-allama الشيخ محمد بن الشيخ أيوب نفعنا الله بهما آمين. الأول ونسيما وإنما دخل الأشباه دخل الاشتباه وإنما دخل الاشتباه كسمينينيفيو كمينجيا كتاتيزا على أهل الدين وما شيخ وتويني دين من حيث إهمالهم كتوكانا وپاندي وكبوزا كواهو النظر kupuza kutazama fi thalathati umur kutazama mambo matatu walipopuuzia mambo matatu mashehe wachaji Mungu ndio akakutana kuingia katika nini ishtibahi kutatizika na shubha eh? Al-awwal tarku taftishi ni kuacha kuchunguza kuangalia kwa ndani fi maudhihi mahala pake wa bayanu dhalika na uwazi wa hilo an-nasa binisbati ila dhalika kwamba watu kwa nisba ya huko kuwachunguza watu wako thalathat ashghas wako namna tatu wako watu namna tatu sawa ili uondokane na shaka lazima utakutana watu namna hii angalia vizuri shakhasun kuna mtu maarufun indaka bil khairi wasala ni mwenye kujulikana mbele zako umeelewa vizuri bil khairi wasala kwa khairi wasalahi na kutengamaa huyu fakuli min tuamihi wa amilhu. Huu kula chakula chake na amiliana nae. Idha shita ukitaka wala tasal. Wala usiulize chochote baada hivyo. Mwanaelewa? Mtu ambaye ni mwema, huna wasiwasi nae, akikupa tumia, hakuna wasiwasi. Uwe ni mtu wa kwanza. Eh? Wathani mtu wa pili, shakhasun majhulun indaka, ni mtu mwenye kujingika mbele zako, majuhulu, ajulikani, indaka mbele zako, wala taarifu, wala humjui, humjui bikhairi wala bishari, humjui kwa khairi wala shari. Ana hali gani hujui? Faidharata antuamila hatha, ukitaka kuamiliana, au kumtumia mtu huyu, au takbal hadiyatahu, au kuipokea zawadi yake, basi wa minal warai, ni katika warai antasala, uulize kwanza, jamani huu kijana huwa ana kawaida kuniletea hebu vipi huyu walakin birifki lakini uulize kwa upole ima yeye mwenyewe au watu wengine hata inaka la uarifta la utajua anahu yankasiru kalbuhu lidhalika unavunjika moyo wake kwa huko kuulizwa fasukutu afdal basi kunyamaza ni bora isipokuwa usivitumie sasa vichukue kavieke huko ndani si utafanyaje mwenyewe eh kama una wasiwasi naye wa thalith mtu wa tatu shakhasu maarufu indaka ni mtu ambaye anajulikana vizuri mbele zako bidhulumi kwa kudhulumu kalazi uamilu birriba kama ule ambaye anafanya miamala ya riba ndio kazi yake wa ujarifu na anakwenda ovyo ovyo fi baihi wa sharaihi katika kununua kwake kuuza kwake na kununua kwake fi baihi katika kuuza kwake wa sharaihi na kununua kwake wala yubali hajali min ayi jihatin yasul ilayhi almal wala hajali ni kutoka upande gani inamfikia yeye mali huyu ni hatari sawa fayambaghi alla tuamila hadha raasa inatakana usiamiliane naye huyu usifanye naye muamala huyu raasa ni kabisa eh tuelewana lakini wa in kana na endapo itakuwa wala abuda hapa na budi fakadimi taftish wa suali tanguliza kuchunguza kufuatilia wa suali na kuuliza
wa hadha kulluhu min alwara'i, na yote hao ni katika warai, hata taalama mpaka utajua, anna alhalala fi yadihi nadirun azizun, kwa mahalali kwa kijana huyu nadirun ni anadra, inakuja kwa uchache tu, azizun tena yenye kushinda, haipatikani kwa kihalali. Fa inda thalika ajibu alayka al-ihtiras, zamani za kufika hivyo kutapasa jua kwa al-ihtiras, kujafidhi. Wa idha wasalta ilaika ainu, na itakapokufikia ilaika kwa koe ainu, dhati yoyote, kitu chochote, taalamu unajua, au utadhunu, au unadhania, bi alamatin dhahiratin, kwa alama za waziwazi za nje, wajua kwamba anaha haramun au shubha, kwamba hii ni haramu au ni shubha, fala tatawaka fala radiha, usisangaye anradiha kuacha kuirudisha, fala tatawakafu, usisangaye anradiha na kuirudisha. Wa inwasalta ilaika la adi aslahi swalihin, ijapo kufikia juu ya mkono wa aslahi swalihin, mwema ya waliowema, pia usichukue. Tuelewana, kuna mambo matatu ambayo wanazuoni au wachaji Mungu wapuuza hayo yakaleta tabu. Kwa kataja moja linakuja la pili, Wathani jambo la pili ambalo ukilipuuza utaingia kwenye shubha, adamu liihtirazu, ni kule kuepukana kujafidhi, anil muamalati, sho alama alamati, anil muamalati, rekebisha kitabu, Al-amru thani jambo la pili, adamu liihtiraz, ni kuepukana kujafidhi, minal muamalati, kuamiliana miamala ile alfasida, miamala iliyo miovu, wal makuruha, na miamala iliyo makuruhu, inachukiwa na sheria, weka mwenye waamiliana nayo ili upate pesa, wala tabii wala tashtari, wala usiuze wala usinunue, wala tabii wala usiuze wala tashtari wala usinunue, illa bisighatin sahiha, ila kwa tamko lililo sahihi kisheria, wala basa bil muatwati, wala apana vibaya bil muatwati, meelewa kwa kupeana vitu, bil muatwati, kupeana vitu, al muhakkarati, vilivyo duni, sawa, wala basa, wala apana vibaya bil muatwati, katika kupeana fil muhakkarati, sawa, vitu vilivyo duni, wajitani bil ghush, jiepushe na hiana, wal kidhiba, walhalfa, na kuwapa la silai juu ya bidhaa. Wajitani bilhusha, jieke mbali, jiepushe na khiana, hushi kuhushi, walkidhiba na urongo, walhalfa, na kuwapa la silai juu ya bidhaa. Wala taktumu aiba mfi silatika, wala usifiche aibu katika bidhaa yako. Una shati la mtumba waliuza limetoboka, mwambie unemuzia, bwana lishati na kuuzia 2000 lakini limetoboka. Lawi tuala alaihi ilmustari, lam yastari habithalika thaman, lawu atokezea alaihi juu ya aibu ile, almustari mnunuzi, lam yastari ha, asingelinua bithalika thamani kwa thamani hilo, basi yu aibu yeleze. Wala ataktumu aiba, wala usifiche aibu ambayo, fisil atika, ipo katika nini? Bithaa yako. Lawi tuala alaihi ilmustari, lawu aibu ile, aitokezea aibu ile almustari mnunuzi, lam yashtari ha, asinge kinunua hicho kitu bidhalika thamani kwa thamani hiyo. Sawa. Wahadhari kulla alhadhari, ogopa kuogopa kote. Wahadhari kulla alhadhari, ogopa kuogopa kote. Minal muamalati, miamala birriba, miamala kwa riba, faina umina akibari lkabairi, miamala ya riba ni madhambi makubwa katika madhambi makubwa. Wahadhari kulla alhadhari, minal muamala miamala, kufanya miamala birriba kwa riba, sawa, min akibari lkabairi, fainahu akikariba, min akibari lkabairi, ni miongoni mwa madhambi makubwa. Kala Allahu ta'ala, ya ayu alathina amanu, itakullaha, wadharu mabakia minariba, kiacheni kilichobakia katika riba, miongoni mwariba, inkuntu muminin, inaponyinyi mumayamini, muwaumini. Fa intafalu, msipofanya hivyo, fa ila mtafalu, kama hamtafanya hivyo, fadhanu biharbi minallahi wa rasuli, jitangazieni basi vita ya Mungu na mtume wake.
Wakadilana Rasulullah SAW, amemlaani pia mtu mnyazimu, akila riba, mwenye kula riba, wamuukilahu, mwenye kuwakilishwa katika riba hiyo, wakatibahu, na muandishi wa riba hiyo, washahida, na shahidi aleshuhudia riba hiyo. Wakadilana Rasulullah, na amemlaani mtu wa mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa sallam, akila riba, mwenye kula riba, wamuukilahu, mwenye kuwakilishwa kwenye riba, wakatibahu, na mwenye kuyandika hiyo riba, washahidahu, na shahidi aleshuhudia riba hiyo. Wajumla tulka ulifi riba, na jumla ya kauli zote katika riba, anahu ya harumu, ni haramu, bayun nakidi bimithilihi, kuuza fedha ile kwa mfano wake, kalifidwa bilifidwa, walihintwa bilihintwa, na ngano kwa ngano, walmatuumi bimithilihi, na chenye kufanywa chakula ukakiuza kwa mfano wake, choroko kwa choroko, ila mathalam bimithili, mathalam bimathal, mfano kwa mfano, yadam biyadi, mkono kwa mkono, pale pale, chukua kunde hizi nipe kunde hizo, fa iniktalafa nao, ikitofautiana namna tu, kadhahabi bilfidwa, wathamari bilhintwa, jaza kuna juzu lakini atafadhul, kuongezeka thamani, maana fedha itakuwa ina thamani kuliko ngano, sawa. Wawajaba takabulu tu filhali, kutapasa kukabidhiana pale pale, kama tunafaa sisi tumeenda dukani, watu wa hela wachukua sembe, hiyo sawa pale pale, wala riba, wala hapana riba, fi bai lhayawani bilhayawani, katika bei ya wanyama kwa wanyama, wathaubi bithaubi, na nguo kwa nguo, walmatuumi binakidi, na chakula kwa fedha, hii hakuna tatizo, sawa jamani. Na minya tumalize fasulu, wali iyaka wali ihtikar, wali ihtikar, tahadhariwe wali ihtikara, kueka akiba chakula, wa iyaka tahadhariwe wali ihtikara, na kueka akiba chakula, wa huwa nako ihtikari nini, antastari ya tuama, ni kununua chakula, tadhumu ilaihi lhaja, ambayo imezidi kwenye ishu chakula haja, wao umekinua umekieka, watadakhiruhu kakieka akiba, biniyati lghala, kwa nia kuja kukiuza ghali wakati kikihitajika. Kipindi hiki wanunua mahindi, maelewa vizuri, mahindi yamebereza ni mengi, rahisi kabisa wanunua, alafu enda aficha jua dari huko, wasubiri subiri sasa, maelewa. Wala amru thani, jambo la pili ambalo walilipuuza au mashehe waalimu ndo wakaingia kwenye shubha, ni jambo gani? Alinihimaku, wametajwa wao lakini hata watu wengine pia, alinihimaku fishawati dunia watabasutu fi maludhudhatiha, alinihimaku ni kufidikia, fishawati dunia, katika matamanio ya dunia, watabasutu na kukunduka, fi maludhudhatiha, katika venye kuleta ladha vya hapa duniani, shehe ukakunduka navyo mno, watakowe na kanzu 1000 peke yako, zina vifungo vya dhahabu, vifungo vya almasi, kanzu hizo shehe unazo. Fa inda dharika, zamani za kuwa na tabia hiyo, ya asurul wara, inakuwa ugumu wara kujilinda, kujikinga, kujiafidhi na sheria. Sawa, nasema al-amru thalith, al-inihimaku, ni kufidikia. Jambo la tatu ambalo mashehe linawaathiri kuingia katika shubha, al-inihimaku fishawati dunia, ni kufidikia katika matamanio ya dunia. Angalia vizuri, hayo hayo ya halali, ukayapenda sana, yataleta taabu. Watabasutu, na kujikundua, fihi maludhudhati, ya katika ladha ya mambo ya kidunia. Lazima uwe na gari tatu za kutembelea, jirani yako ashina na njaa hapo. Yaani nini yote? Fa inda dhalika, mbele ya hali kama hiyo, ya asurul wara, kuna kuwa ugumu, kuna kuwa uzito kuwa na warai, kujichunga, kujihafidhi, kujilinda. Wayadhiku alhal, na inakuwa finyo hali ya kuenda vizuri kwa Mungu. Fa ina hadha sarafun, akika kufanya hivi ni kupetuka mpaka. Walhalalu la yahtamilu sarafu, na halali haitukui kupetuka mpaka. Halali utakiwi itumie paka ipetuke mpaka, haitakikani pia hivyo. Asema fa ina hadha, akika huku kutumia hivyo vitu vya dunia sana, sarafun ni kupetuka mpaka, ni israfu. Walhalal, na halali, la yahtamilu saraf, haitukui, haibebi nini, kupetuka mpaka. Wa amma man, na ama wile ambaye, gharaluhu minadunia,
makusudi yake hapa duniani, akadhu kadri la dharura, ni kuchukua kiasi cha dharura tu, kiasi ya kuishi tu, au ilhaja au kiasi ya uhitaji tu. Falwara umutayassar, kwake yeye warai kunafanywa wepesi, anaweza kweli kuwa na warai. Wa amma man ama yule ambaye gharadhu, makusudiwa yake mina dunia hapa duniani, akhadhu kadiri dharura, ni kukamatana na kiasi cha dharura tu, ule tu umepata kijibofulo kidogo, alhamdulillah na chai atosha, au ilhaja au uhitaji. Falwara kwake warai mutayassaru, ni wenye kufanywa wepesi, Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi. Una hizo kanzu zako mbili tatu zatosha, alhamdulillah. Eh, mnaelewa lakini? Ehe. Falwara mutayassaru lahu, warai ni wenye kufanywa wepesi kwake yeye. Kala hujatul Islam, amesema Imam Ghazali hujatul Islam, nafa Allahu bi, anufaishe Mwenyezi Mungu kwa bwana mkubwa huyo. Wa idha kanata fi sana, kama utakinai ndani ya mwaka mmoja, mwaka mzima, bikamisin, kwa kanzu moja, tena hashinin, ya kuchakaa chakaa hivi, bikamisin hashinin, kanzu ya kuchakaa chakaa, niwe moja, wafua usiku ukajipiga nyingine, wajipiga hiyo ya asubuhi, wafili yaumi, na mchana, walaila na soo, bila ghifaini, minal khishikari, ukatumia mikate miwili ya khishikari, ya ngano mbaya, sio ngano namba moja ya Azam, pia kuna ngano namba moja, namba mbili, namba tatu, namba nne, wewe angalia namba 20, usimia mbili na ngapi, ndio nzuri ya mwisho hiyo, eh? Ukala mikate miwili hiyo, basi hilo ingekutosha, lam yuaziuka minal halali ma yakifika, sawa, lam yuizuka, sawa, hakukukosi wewe, hakukuepuke wewe, hakukuepuki wewe, minal halali kutokana na halali. Ma yakifika kila ambacho kingekutosha. Fa inal halala kathiru, hakika halali nyingi. Walaisa alayka antatayaka na batinal umuri, wala hailazim kwa kwe kuyakinisha undani wa mambo. Bala alayka antatariza, jilazimisha kujafidhi tu. Zama na kulli ma ta'lam min ta'lamuhu, umeelewa? Zama za kila ambacho umekijua kuwa ni haramu, au tadhunnu au wakidhania, dhanna kukidhania. Mnaelewa lakini? Asema iko fa innal halala kathir, hakika halali ni nyingi. Walaisa alaika, wala si lazima juu yako, antatayakana, uyakini ya sabati na lumur, undani undani, sio lazima. Bala alaika antatariza, yatakiwa ujafidhi minkulima, kila mimesema zamani sio zamani, minkulima ujafidhi na kila ambacho taalamu hiki wakijua haraman kuwa ni haramu, jafidhi nacho, jilinde nacho, usikile hicho. Au tadhunnu au unakidhania, dhannan kudhania ambako haswala kumepatikana, min alamati najiza, kwa alama yenye kutindika, makurunatin, alama yenye imekutana, bilhali na hali. Intaha, maneno yake akakoma hapa Sheikh Hujatul Islam. Meelewa? Ndio anasema paka inafikia atakachokupa mtu, maana mkatia mkono mfukoni akatoa, chukua, ndio wara ya hakina neno, naelewa? Lakini mtu umekaa yuko hapo ba muuza ba, hela kauza ba, kapokea iko mkononi, ajaitia hata ndani ya draw, akupa hela ile ile, ile ni haramu, usichukue. Ushaiona ni chupa ya bia uzu 3000, 3000 zile zile kazishika, baada kuzipokea kununua bia ile akupa 2000, usichukue 2000 ile, ikatae. Afadhali aloitia ndani ya draw, maana kwenye ile draw pengine ana hela mirathi aloirithi kwa babake, uwezi jua, yeye ni mwanadamu, umeelewa? Kile chukua, uwezi jua ndani ya mtu, mwanaelewa lakini, eh? Wa idha haka fi nafsika shay'un, na kitakapokereketa katika nafsi yako shay'un, kitu chochote, faminal warai, basi ni katika warai, ijtinabu, kujiepusha nacho, kukiepuka hicho kitu. Wa in ahalahu dhahirul ilmi, ijapo kialalisha dhahiri ya ujuzi, kiache. Wa idha haka fi nafsika shay'un, na kitakapokereketa kereketa kitu katika nafsi yako, faminal warai, basi ni katika warai, ijitinabuhu, kujiepukiepuka kitu hicho. Wa in ahallahu dhahirul ilmi, ijapo kialalisha dhahiri ya ilmu, fa inal ithma mahaka fi nafsika, hadithi ya Mtume, akika dhambi ni kila kila ambacho kimekereketa katika nafsi yako, wataraddada fi swadiri, kikazingazingazinga hicho kitu kifuani.
Wain aftaka almaftun, wajapo kufutia wewe yenye kufutu masala, kwamba hakina neno, lakini madam kichwa chako, kifua chako hakiridhiki, kina wasiwasi, usikifanye hicho. Kama akali salatu wa salamu, wahadha khasum biman lahu kalbu mustanir, na maelezo haya yote ni maalumu biman kwa wile ambaye lahu kalbu mustanir, ana moyo wenye kutoa nuru. Fi janibi al-maturuki, katika janibi ya venye kuachwa. Duna al-ahadhi, kinyume na kukamatana. Huu ni katika kuacha tu, achana kwenye kukamatana. Wala tasabu, wala usidhanie, au usesabu, anna al-wara khasum bil matumi wal malbusi. Usidhanie kwamba warai umehusishwa maalumu kwa vyakula venye kuliwa, wal malbusi na mavazi. Balu huwa amun, balu warai mtu atakiwa ajiafidhi, ajichunge, fi jamii lumuri, katika mambo yake yote. Walakin yambaghi laka, lakini inatakana kwako wewe, idha kana fi yadika halal, itakapokopana katika mkono wake halalu, mkono wako wewe kuna halali, wa ahalu minhu, na halali zaidi kuliko hiyo, au halalu au kuna halali wa shubhatun, kuna halali na shubha, yatakana antukadima, utangulize, minal matuumi chenye kuliwa, ma kana ahalu wa atyabu, kila ambacho kiwe ni halali mno, wa atyabu na nkizuri mno. Fa ina almadara kullahu, akika mzunguko wa vitu vyote, ala alkhadhai, ni juu ya chakula, chakula kitu kibaya sana. Walituma kina chakula minal halal, walituma kina chakula minal halali, kinachotokana na chumo la halali, atharun kabir, kina chakula athari kubwa, fi tanwiril qalbi, katika kunawirisha moyo. Allahumma nawwir qulubana bi tu'amil halal. Ya ilahi farzukuna tu'aman halala ya rabbal alamin. Watanauluhu, na kukichukua pia, lil'ibada, kwa ajili ibada. Katika faida chakula cha halali ni hicho. Walitumati minal halali, kina chakula kinachotokana na chumo la halali, atharun kabiru, kina athari kubwa, fi tanwiri lkalbi, katika kuunawirisha moyo. Watanaulihi, na kuchukua uo moyo, lil'ibada, ukani mwepesi hii moyo kufanya ibada, kwa sababu ya kula vitu vya halali. Wakad kala ba'dhu salafi, imesema baadhi ya wanazuoni waliotangulia, kul ma shiita, kula unachokitaka, kul ma shiita, kula utakacho, famithluhu, mfano hicho unachokula taamal, ndio utafanya. Kama wala halali utafanya halali, kama wala haramu utatenda haramu. Mungu atunusuru. Wakale Ibrahim bin Udhum rahimahullahu ta'ala, bwana mkubwa, atibu mat'amaka, Ibrahim bin Udhum anasema, atibu matuamaka, fanya vizuri kula kwako, kula chakula kizuri. Wala alaika, wala si lazima juu yako, alla takuma laili, wala tasuma nahari, kwa lazima, huwa utasimama usiku, wala utofunga mchana, fala mdhalika, lijue hilo, wallahu, waliyut, wabillahi taufika. Atibu matuamaka, fanya vizuri kula kwako, wala alaika, wala hapana ulazima kwako wewe, ala takuma laila, kuwa hautaweza kusimama usiku, wala tasuma nahari, wala hutafunga mchana, mela uzuri, faalamu dhalika, umeelewa, lakini chakula chako kiwa kizuri ndiyo jambo bora zaidi kuliko kuminyana huko na kusimama usiku na kufunga sana mchana, swala za suna, saumu za suna, manaelewa. Kikubwa ntengeneza chakula chako, utaweza kupata matendo mazuri. Lakini kama utakula chakula cha haramu, hata usimame usiku, umeelewa vizuri, ufunge mchana, havitasaidia chochote, ndio maana yake. Umeelewa? Inshallah Mungu tuwafikishe kula vizuri, Mungu tuelekeze halali, tukurubishie halali, ili tupate nyoyo zetu kunawirika na kuweza kushikamana na toa zako. Inshallah walhamdulillahirabbil alamin.